safari nitamwona Yesu aliyenifia, nitamshukuru kwa upendo wake, milele nitaishi naye mbinguni. Sifiwe. That was sung with power. Huo umeimbwa kwa nguvu. Can you imagine what the choir will be like in heaven someday soon? Je, waweza kupata picha namna kwaya itakavyokuwa pale mbinguni muda mfupi ujao? You want to be a part of the mass choir in heaven? Je, unataka kuwa sehemu ya kwaya kuu ya mbinguni? With millions and millions of people? Na pamoja na mamilioni ya watu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Now, sasa, at the end of this service, mwishoni mwa ibada ya leo, I need every conference and field president,
Nitamhitaji kila mwenye kiti wa conference na field. To send their youngest pastor to this international team. Kumtuma mchungaji wao aliye kijana kuliko wote kwenye timu hii hapa ya kimataifa. They have a special moment and special something to share from their hearts with each one of those young pastors. Wanacho kitu fulani maalum cha kumshirikisha huyo mchungaji aliye kijana kuliko wote. Okay? Is that good? Je, hiyo inaeleweka? Okay. Asanteni. And next thing before I forget. Jambo lingine kabla sijasahau. After this service. Baada ya ibada hii. Right up here will be the last prayer and fasting moment for this week. Leo tutakuwa na siku yetu ya mwisho ya kufunga na kuomba kwa wale watakao kuwa wamefanya hilo leo. And we'll be praying. Na tutaomba. And sharing. Na kushirikiana. How to walk by faith and not by sight. Namna ya kutembea kwa imani na wala sio kwa kuona. For the last 7 years, Jesus has been teaching me about that. Kwa miaka saba iliyopita, Bwana Yesu amekuwa akinifundisha hilo. And I'm still a little child on this topic. Bado mimi ni mtoto mchanga katika mada hii. But I've seen enough of the hand of God. Lakini nimeona mkono wa Mungu kiasi cha kutosha. To know that God's bigger than I thought he was. Kujua ya kwamba Mungu ni mkuu na mkubwa kuliko jinsi nilivyowazi wahi kuwaza. What do you say? Mnasemaje? So if you're in a time in your life, hivyo upo katika wakati maishani mwako, where you know on this Sabbath afternoon you need to go deeper in prayer about walking by faith and not by sight. Ambapo unajua sabato ya leo unahitaji kutembea kwa imani na wala sio kwa macho ya kimwili. Then you're welcome to that prayer time after the service. Basi umekaribishwa katika wakati huo maalum wa maombi baada ya ibada hii. Now to get our minds ready for the word. Sasa ninapoandaa mawazo yangu tayari kwa ajili ya neno. Please stand up where you are. Tafadhali nikualike usimame ulipo. And do a quick stretch so you're ready for the word. Na ujivute kidogo kama unayekuwa tayari kwa ajili ya neno. But don't hit anybody on your left and your right. Lakini tafadhali usimpige ngumi wala kiwiko aliyekulia wala kushoto kwako. And then everybody needs to turn to your neighbor. Na kila mmoja amgeukie jirani yake. In teams of twos. Na katika timu za wawili. And you need to ask each other this question. Na ulizaneni swali hili. You ready? Je, mko tayari? Say this question. Hebu mwambie kwa swali hili. I'll say my neighbor. Mwambie jirani. Please answer this question. Tafadhali jibu swali hili. In one sentence. Kwa sentensi moja. How much? Ni kiasi gani? Is your family worth to you? Familia yako ina thamani kwako. You have 1 minute to answer. Una dakika moja ya kupata jibu. Did you answer the question? Je, umejibu swali? I'm going to ask just a few people on the front row. Nitauliza wachache hapa katika mstari wa mbele hapa. How much is your family worth to you? Je, familia yako ina thamani gani kwako? Yeah, my family is my first church. Familia yangu ni kanisa langu la kwanza. Amen. How much is your family worth to you? Familia kwako kwani ina thamani gani? It's unimaginable. Siwezi hata kueleza. Amen. Amina. Amina. Pastor and president, how much is your family worth? Wetu, familia thamani sana kwangu. It is so precious to me. Amen. Amina. Amen. If it's so precious, ikiwa ni ya thamani hivyo, pray with the person you just shared with. Hebu omba pamoja na yule ambaye mmeongea naye. That the Spirit of God, kwamba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, will bless their family through the word today. Aibariki familia yake kupitia katika neno la leo. And then we'll begin. Na kisha tutaanza.
Furaha nyingi kuwa na Yesu nyumbani. Furaha nyingi. One more time. Yesu yundani ya baba, nyumba salama. Yesu yundani ya baba, nyumba salama. Amen. Amina. Do you have the word of God? Je, unalo neno la Mungu? Oh, that sounds so peaceful. Hiyo inasikika kama kuwa na amani mno. Do you have the word of God with you? Je, unalo neno la Mungu pamoja nawe? Amen. Amina. This is going to be a teaching time in the word of God. Hii itakuwa ni kipindi cha kujifunza kufundishana katika neno la Mungu. Not just to listen to me. Sio tu kunisikiliza mimi. Though I will be teaching. Namna nitakavyofundisha. But the bigger teacher in the room. Lakini mwalimu mkuu katika chumba hiki. Is the unseen one. Ni yule asiyeonekana. Jesus Christ. Yesu Kristo. Who comes here through the power of the Holy Spirit. Ambaye anakuja hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. And if we're listening. Na kama unasikiliza. Teaches us the word. Anatufundisha neno. So I will be giving you three passages of scripture one at a time. Hivyo nitakupatia sehemu tatu za maandiko moja kwa wakati wake. With short moments to read it with your neighbor. Kwa muda mfupi utasoma na jirani yako. And the topic is. Na mada ni hii. What is God's vision for the home? Njozi ya Mungu ni ipi kwa ajili ya nyumba au familia? Are you ready? Je, uko tayari? When we go to this first passage, tunapoenda katika sehemu hii ya kwanza, Acts chapter 2, ambayo ipo katika Matendo ya Mitume sura ya 2. While we're reading Acts 2:17 with our neighbor, utakaposoma pamoja na jirani yako sura ya 2 ya Matendo ya Mitume aya ya 17. Please read it softly out loud with your neighbor. Tafadhali isome kwa sauti ya chini lakini kwa sauti na jirani yako. Ask after reading it. Na uliza hoji baada ya kuisoma. What's on God's heart for the home? Hivi ndani ya moyo wa Mungu kuna kitu gani juu ya nyumba? Based on this first passage. Kulingana na hii ibara au sehemu ya kwanza ya kusomwa katika maandiko. Well, that's happening. Na hii kitu gani kinatokea? I need two children up here. Wakati hicho kinapoendelea nahitaji watoto wawili two hapa. Two teenagers. Vijana wa umri wa kupevuka wawili. Two young adults. Vijana wakubwa wawili. Two older adults. Na wazee wawili. Eight people only. Na watu hao ni 8 ninaowaomba waje hapa. You have 2 minutes to be in the word with your neighbor. Munazo dakika 2 za kuingia katika neno hilo pamoja na jirani yako. Tunahitaji bado wazee tayari wameshakaa vizuri wawili, tunahitaji vijana wawili naona wamekuja, tunahitaji watoto wawili. Huyu ni kijana mkubwa, tunahitaji vijana wa umri mdogo wawili pia. Tusogee kidogo huku ili tupate nafasi. Okay. And now I just need the teenagers and the children. Sasa tunahitaji bado vijana wa umri wa kupevuka, wa vijana wadogo, alafu na watoto wawili. Vijana. Are there some children at church today? Watoto wapo. Are they coming? Amen. Amina. Thank you so much. Asanteni sana. Thank you. Njoo tu. Thank you. Asante. Thank you. Okay.
But we need some teenagers. Do you have other teenagers here or not? Vijana wadogo, vijana wa umri wa miaka kumi na kitu, umri wa kati. Are there any coming or not? Hakuna. Hakuna vijana wa umri wa kati. 13 kuendelea. Now, if all of you would come, hata kutoka nyuma kule mwisho kama wapo waje vijana wawili. And if you would be on these two steps, okay? Tunawaomba mje kwenye hizi ngazi hapo. And just be ready. Just be ready. We need the children in the front. Okay. Hatujaona vijana bado. No, come up here. Whoa. I want the children to be seen. So come back up one. Back up one. Back up one. Okay. And put the children in front so you can see them. Right here. Oh, Amina, wamekuja. They've come. Thank you so much. Here they are. Are you thankful for children and teenagers? Je, mnashukuru kwa ajili ya vijana wa umri wa kati na watoto? Do we need the children and teenagers in our church? Je, tunahitaji watoto na vijana kanisani? Do we need young adults in the church? Je, tunahitaji vijana wakubwa kanisani? Do we need experienced adults? Watu wazima, wazee pia kanisani? Now. Sasa. Do you have your word, the word of God open? Je, neno la Mungu liko wazi mikononi mwako? This is a prophecy. Sasa huu ndio unabii. Now look in the word. I'm going to be giving you quiz questions. Sasa nitakuwa nawapatia chemsha bongo, angalia katika neno la Mungu. Will this prophecy be fulfilled? Unabii utatimizwa lini? When? Lini? Lini? Now. Sasa. When I was a young conference youth director. Nilipokuwa mkurugenzi wa vijana katika conference. I would read Acts 2:17 in private. Na unajua nilikuwa naisoma hii Matendo sura ya pili aya 17 nikiwa peke yangu. And I would say, God, I long to see you fulfill Acts 2:17. Nami nilikuwa nikisema, Bwana, natamani kuona utimilifu wa hii Matendo 2 aya 17. This prophecy is being fulfilled. Huu unabii unatimizwa. Have you seen it being fulfilled? Je, umeuona, umeshuhudia ukitimizwa? He says, alisema, anasema, I will pour out my spirit. Nitamwaga roho wangu. On who? Kwa nani? On kwa all people. Wote, watu wote. Are these little children? Where did they go? Watoto wapi? Wako wapi? Are these children part of this prophecy? Je, watoto ni sehemu ya unabii huu? Then pastors. Na hivyo pastor, wachungaji. What are you doing to equip them to be a part of this prophecy? Mnafanya nini kuwawezesha kuwa sehemu ya unabii huu? I'm asking. Ninauliza. These teenagers. Hawa vijana wa umri wa kati. Are they a part of this prophecy? Wao ni sehemu ya unabii huu? Elders, pastors. Wazee wa kanisa na wachungaji. What are you doing? Unafanya nini? To equip them. Kuwawezesha to live as a part of this prophecy. Kuishi huu unabii kama sehemu ya unabii huu. And young adults. Na vijana wakubwa. Older adults. Na wazee. Are they a part of this prophecy? Je, wao ni sehemu ya unabii huu? What are you doing in the church? Je, unafanya nini kwenye kanisa lako? To help young and old. Kuwasaidia wadogo na wakubwa, yani vijana na wazee na watoto. Each generation. Kwamba kila kizazi is a pivotal part. Ni sehemu muhimu of God's last day mission. Ya utume wa wakati wa mwisho. Amen. Amina. I think about what the scripture says. Nafikiria juu ya kile ambacho maandiko yanasema. It says your sons and your daughters will what? Biblia inasema wana wenu na mabinti zenu watafanyaje? Look closely. Hebu angalia kwa karibu pale. What does it say? Inasemaje? They prophesy. Watatabiri. It's actually said in the word of God. Inasemwa hivyo vizuri katika neno la Mungu. That our sons and our daughters will prophesy. Kwamba wana wenu na mabinti zenu watatabiri. Do you know that God has put you on this planet for this very time? Je, unajua kwamba Mungu amekuweka katika sayari hii kwa ajili ya wakati huu? How many of you are a son or a daughter? Wangapi wenu ambao? Are you a son or a daughter? Wewe ni mwana na binti. Wewe ni mwana na binti. I hope you put your hands up. Ninatamani na nategemea utanyosha mkono. All of us are sons or daughters. Sisi sote ni wana na binti. But lakini
The word of God is making a point. Lakini neno la Mungu linaweka hoja hii vizuri. Our young sons and daughters. Wale vijana, mabinti na vijana. It's prophesied by God. Imetabiriwa na Mungu. That they will be telling the world. Wa kiume na wa kike wataeleza ulimwengu. This is the true Jesus Christ. Kwamba huyu ndiye Yesu Kristo wa kweli. This is his word. Hili ndilo neno lake. They're supposed to be right in the center of it. Wanapaswa kuwa katikati. The word of God says that young men inaposema vijana will do what? Watafanya nini? Wataona. I heard two different answers. Nilisikia majibu mawili. Does it say they'll prophesy? Je, ilisema watatabiri? They will? They will see visions. They will see visions. Wataona njozi. And the old men? Maono. Na wazee? Dreams. Ndoto. Powerful. Ina nguvu sana. Powerful. Ina nguvu sana. This prophecy is actually giving us a picture of the last day church. Unabii huu unatupatia taswira ya kanisa la wakati wa mwisho. Where all generations are working together. Wakati ambapo vizazi vyote vitafanya kazi pamoja. But sometimes it looks like this. Lakini wakati fulani inaonekana kama hivi. If we can have our two elders here facing this way, kama wazee wetu hawa wawili watasimama like shoulder to shoulder, angalia upande mwingine wakiwa shoulder to shoulder, yes, wakiwa sambamba, okay, yani bega kwa bega. Now, ndio, if ndio, we can have you children watoto pia right down here hapa watoto, okay, njo. Okay, shoulder to shoulder, geuka hivi, geuka hivi, no, this way, no, they're facing this way. Geuka. You're going to see why in a moment. So you're facing this way. Okay. I need the young adults. If you'll be standing with your back to the elders. Okay, you can be up there, but facing this way. And teenagers, would you be right here, facing this way? Mukiwa mnaangalia upande huu. Okay, facing me. Now, in this end of time, sasa katika huu wakati wa mwisho, if we are not full of the Spirit of God, ikiwa hatukujazwa kwa Roho Mtakatifu, but rather full of us, na tutakuwa tumejijaza wenyewe, which has happened too many times in my life, how about yours? Jambo ambalo naamini limetokea mara nyingi maishani mwangu, sijui juu yako. Leaders, viongozi, sometimes we're full of us, wakati mwingine huwa tumejijaza nafsi zetu, not the Spirit of God, sio Roho wa Mungu. Sometimes I've been full of my own plans. Wakati mwingine nimejazwa, nimejazilizwa mipango yangu mwenyewe. With no room for the Spirit of God to work. Bila nafasi kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Sometimes it's like this. Wakati fulani iko hivi. If you two would point this way. Ikiwa ninyi wawili mtaelekea, mtaelekeza njia. And if you could say together in Swahili, say, "This is the way, walk in it." Naweza kusema kwa Kiswahili, hii ndio njia, tembea katika hiyo. Hii ndio njia, tutembee katika njia hii. But sometimes at the same time. Lakini wakati huo huo, our children, watoto wetu, our teenagers, vijana, and our young adults, na vijana wakubwa, point this way, let's point this way, hebu nyosheni kidole kuelekea hivi, point this way, and if you can say together, alafu mseme kwa pamoja, no, this is the way, la, hii ndio njia, la, hii ndio njia. Does this ever happen in this part of the world? Yeah, hili limepata kutokea katika sehemu hii ya ulimwengu ya dunia. Is it an issue? Je, linatokea? Ni wakati mwingine ni swala linalokuepo. Does it happen? Je, linatokea? Now. Yeah, nyakati nyingi. The thing is, they're equally a part of this prophecy. Lakini unajua ukweli ni kwamba wote ni sehemu ya unabii huu. Equally a part of this prophecy. Kwa pamoja wao ni sehemu ya unabii huu. God says I'll pour out my spirit on all people. Mungu anasema nitamwaga roho wangu juu ya watu wote. Our sons and daughters will prophesy. Wana wetu na binti zetu watatoa unabii, watatabiri. Young adults will have visions. Vijana watapata maono. Our old men will dream dreams. Wazee wataota ndoto. This is not for the glory of God. Hiyo haiwi kwa utukufu wa Mungu. When we don't work together. Kama hatufanyi kazi pamoja. We have to work together. Sharti tufanye kazi pamoja. But the only way we can work together. Lakini namna pekee tuwezavyo kufanya kazi pamoja. Is if we surrender. Ni pale tunaposalimisha. Our plans. Mipango yetu. Our style. Mitindo. Our preference. Mambo tutanayoyapenda. Jesus Christ is Lord.
kwa Yesu Kristo Bwana wetu. And if we would turn to each other. Na ikiwa tutageukiana, sasa geukiane, geukianeni, geukianeni. Turn to each other. Geukianeni, geukianeni. And reach out to each other. Alafu hebu nyosheni mikono mfikiane. Hebu nyosheni mikono mfikiane, mfikiane. Yeah, you can come around here. Hebu mfikie mwenzako, hebu njoo zunguka, fanya mduara. And if we can become one team by the Lord. Na kuwa timu moja katika Bwana. It's time. Ni wakati umewadia kwa hili kutokea. Pastors, do you want it to happen in your churches? Je, wachungaji mnataka hili litokee kwenye kanisa lako? Do you want young and old? Je, unataka wazee na vijana? To be all full of the Spirit of God. Wawe wote wamejazwa kwa Roho wa Mungu. And all, if we can go and step. Na wote mnaweza kutembea sasa. All in sync. Na wote with one mission. Kukua na kubeba ujumbe wa not to do my mission or your mission or your mission. Utume wake, but to do the mission of the Lord Jesus. Lakini kufanya utume wa Bwana wetu Yesu. Yes, one team. Kama timu moja. This is God's first of three vision for the home. Hii ni njozi ya kwanza kati ya njozi tatu kwa ajili ya nyumba. It talks about our sons and daughters. Yanena kabisa juu ya wana wetu wa kiume wa kike, vijana na wazee. Do you want to be a part of that first vision? Je, unataka kuwa sehemu ya ujumbe huo wa kwanza wa njozi? Praise the Lord. Bwana asifiwe. Thank you for being a part. Asanteni kwa sehemu ya hii. You can have a seat. Mnaweza kurejea kwenye viti vyenu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Let's go to Malachi 4 verses 5 and 6, which I spoke of last night. Twende katika kitabu cha Malaki sura ya 4 fungu la 4 na la 5 ambapo tulizungumzia jana hiyo. We're looking at this in an even more personal way. Na hii tutaiangalia sasa kwa namna iliyo ya binafsi zaidi mchana huu. Malachi 4 verses 5 and 6. Malaki sura ya 4 fungu la 5 na la 6. Now we need two things to happen at the same time here. Sasa tunatarajia kuwa na mambo mawili yakitokea kwa wakati mmoja hapa. Well, you turn to your neighbor and read these two last verses of the Old Testament. Unapomgeukia jirani yako na kusoma hizi aya mbili za mwisho katika Agano la Kale. And be asking each other what is God's second vision we're exploring for the family. Mnapoulizana hili swali ya kwamba njozi ya pili ya Mungu kwa ajili ya familia ni ipi? I need one father and child or teenager, but old enough, you know, old enough to for instructions. Nahitaji baba mmoja hapa na kijana mmoja upande huu. And one mother and child. Na mama mmoja na mtoto. The children have to be old enough to be able to stand by themselves and hear an instruction. Na mtoto awe mkubwa kiasi cha kuelekezwa kuelewa maelekezo. If we have more than that we could even have more parents than that. It's okay. Tunaweza kuwa hata na wazazi zaidi si mbaya, lakini ndio hivyo tunahitaji baba, mama, kijana, mtoto. Let's read with our neighbor. I'll give you 2 minutes. Wakati huo soma hizo aya na jirani yako na nikiomba hao waje hapa sasa. But I need a few parents and their children to come up while you're reading. Nahitaji wazazi hao waje wakati tunapoendelea kufanya usomaji wa aya. Mama. Basi kija mje na watoto. Asante. Asante. Mama. Mama uwe pale. Mama uwe pale. Na mtoto njoo. Yeah, we can use some more. Njoo hapa. Hapa hapa. Natosha. Mama. Mama. Kivuta wote pamoja. Pamoja. Kama tu. I need a father and a child. Namhitaji baba. I need a father and their child. Namhitaji baba aje na mtoto wake. Baba mmoja aje na mtoto wake. Kama tu kivuta wote tutafurahi. I need a father as well, a father and their child. Baba aje na mtoto wake. Baba yeyote.
Singida, Bwana asifiwe. Njoo baba na mwanao au na mtoto. Amen. Amina. My God is your God. Amen. So we don't have any father and child in this place. Hatuna baba ambaye yupo na mtoto wake hapa. I guess not. Okay. Now, for this mother right here. Kwa ajili ya huyu mama hapa. Do you have a child with you? Je, una mtoto wako pamoja nawe? Oh. Amen. Come. Yeah. Come. He's coming with his daughter. And I need a young man to come up and you symbolize a young son of his mother. Tunahitaji kijana atakaye kuwa kielelezo cha mtoto wa mama huyu. Kijana mmoja tena. So kijana. If you'll stand here, if you stand right over there. Na binti utasimama pale. If you'll stand over here. Okay. Na mama and your daughter here. Njoo. Mama mwache binti. Okay. Oh. I need one young man to be her son in this. Namhitaji kijana mmoja awe mtoto wa. Okay, so you're over here. You're over here. Oh, this is the father and the daughter. Yes, I want the parents separated from their children. The parents should be. Wazazi mje upande huu. Mzazi. So mothers and fathers should be over here. Yeah. Yeah. Okay. Now we're getting good. Okay. Now we need you to make a line here. Fanyeni mstari. So different steps. Mstari tu. Okay. Yeah. You can be in between there. You're facing. And you need to face your child. Mnaangalia watoto wenu. I need one more for this mother right here. Okay, good. If you can stand right here. Na wewe kama umeamua kuwa mwana wa huyo, njoo upande huo. Okay. And your parent is right here? Mzazi wako yuko huko. Okay. And your parent is na right here. Wako yuko wapi? Right? I want you to line up with the right parent. Ebu mkabiliane, angalia yule mzazi wako. Are we lined up? Yani mtazamane na mzazi. Now we're good. Yeah. Okay, now we'll come out here, so we're out of the way. Sasa ngoja tupishe. Now. Sasa. This prophecy is for now. Huu nabii ni kwa wakati huu. Amen. Amina. This prophecy is for now. Unabii huu ni kwa ajili ya wakati huu. Before the great and terrible day of the Lord, as we mentioned last night. Kabla ya siku ya kutisha ya Bwana kama tulivyotaja jana. It'll turn the hearts of the fathers to the children. Atageuza mioyo ya baba kuelekea watoto wao wazazi. And the hearts of the children to the fathers. Na mioyo ya watoto kuwaelekea baba zao. But this is also for mothers. Lakini hili pia linawahusu akina mama. Amen. Mama na watoto. The Spirit of God, Roho wa Mungu, is beginning to do something right now in these last days. Ameanza kufanya jambo wakati huu katika siku za mwisho. To show us, kutuonesha, that we've been living too far away from our own children, even if they're under our same roof. Ya kwamba tumekuwa tukiishi mbali sana na watoto wetu wenyewe hata ingawa tunaishi katika nyumba moja. Pastors, wachungaji, elders, church leaders, wa kanisa, viongozi wa kanisa. Some of us are so busy on this. Baadhi yetu tunashughulika sana na hizi. That we can't even hear the Spirit of God calling us back to our own children under our own roof. Kiasi cha kutoweza kuisikia sauti ya Roho wa Mungu akituita kuturejesha katika nyumba yetu. Scripture say, maandiko yanasema, Behold, I'm going to send you Elijah the prophet. Angalieni nitawapelekea Elia nabii. Before the coming of the great and terrible day of the Lord. Kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya. He will turn the hearts of the fathers to their children. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao. The hearts of the children to their fathers. Na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. So that I will not come and smite the land with a curse. Ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. He will do this work. Ataifanya kazi hii. Parents, wazazi, children, watoto. We can either resist the calling of God to come close to our parents, to come close to our children. Au ma tunaweza kupinga mwito wa Mungu wa kuja karibu na wazazi na watoto. Or we can hear. Au tutasikia. What the Spirit of God is saying to our home. Tutatii Roho Mtakatifu anapozungumza. And so now I invite you to come and embrace each other. Hivyo sasa ninawakaribisha mukaribiane na kukumbatiana. Give each other a big hug.
mkaribiane sasa, muende karibu na kukumbatiana. This is what God intends. Hiki ndicho Mungu anachokusudia. We can't just live under the same roof and like this. Hatuwezi kuishi katika nyumba chini ya dari moja alafu tunaishi hivi. We must come and turn to our hearts to each other. Lazima mioyo yetu igeukiane. It's time. Ni wakati umewadia. It's time. Thank you. Thank you. Asanteni, asanteni sana. Thank you. Praise the Lord. Bwana asifiwe. One night. Usiku mmoja. One night. Usiku mmoja. I was pastoring the Holland Michigan Church. Nilikuwa nikiwa nachunga kanisa la Holland Mission, kanisa la Holland. Not far from Andrews University. Ambalo lipo karibu na Berrien Springs katika chuo kikuu cha. My wife and I had young children at the time. Mke wangu nami tulikuwa na mtoto mmoja wakati huo. The year 1999. Mwaka 1999. Jason and Julie were just about this tall. Jason and Julie walikuwa na urefu huu. And I gather my things to go out the door. Na nikawa nimekusanya vitu vyangu ili nitoke. Daddy, where are you going? Wakahoji, baba, unakwenda wapi? Why are they asking me? I thought to myself, I'm always going to the church or community or Bible study, something like that. Kwa nini wanauliza? Siku zote huwa natoka nikienda kanisani au katika kazi shughuli za kijamii na vitu kama hivi. They said, Daddy. Wakasema, baba. Where are you going? Unakwenda wapi? I'm going over to the church tonight for a very exciting meeting. Ninakwenda jioni hii kwa kanisani kwa ajili ya mkutano wa maana sana. God's blessing our church and we need to build a bigger church. Mungu analibariki kanisa letu nasi tunahitaji kujenga kanisa kubwa zaidi. But Daddy. Lakini baba. You don't play with us much anymore. Huchezi nasi siku hizi tena. Well, I play with you sometimes. Ndio, ninacheza nanyi nyakati fulani. Daddy? Baba. Please stay home just tonight. Baba, tafadhali kaa nyumbani usiku wa leo tu, jioni ya leo tu. But aren't you excited that Daddy has to go to a meeting to build a much bigger church for Jesus? Je, hamfurahi kwamba baba anakwenda kufanya kazi nzuri ya kujenga kanisa kubwa zaidi? What do you think they said? Wewe unafikiri walisemaje? No, Daddy. Hapana baba. You're so busy now. Una shughuli nyingi sana sasa. How busy will you be when the church is bigger? Sasa utakuwa na shughuli nyingi zaidi kiasi gani kanisa litakapokuwa kubwa zaidi? Pastors, wachungaji. Do you hear me? Je, unanisikia? I said, I'll play with you some more tomorrow. Nikasema nitacheza nanyi zaidi kesho. I looked at my watch. I have to go. Nikaangalia saa yangu, muda wadia, ninapaswa niende. Big hug and kiss. Hebu nikumbatieni tu. I love you so much. Ninawapenda sana. But when I got up, lakini nilipoinuka, their arms were around me. Mikono yao ilikuwa imenata imenizunguka. And they whispered in my ear. Na wananinongonezea. We will not let you go. Hatukuachi uende. I said I have a problem. Nikasema nina tatizo. The meeting's about to start. Mkutano unaanza saa hizi. I have to go. Ninapaswa niende. Tighter. Wamenang'ana. We will not let you go, Daddy. Hatukuachi baba, hatukuachi uende. You're gone all the time. Muda wote umekwea ukienda unaenda tu. Helping everybody else know Jesus. Ukiwasaidia wengine wote wamjue Yesu. You have no time for us. Una muda kwa ajili yetu. And I had to pry their little arms off my neck. Na ikabidi niondoe mikono yao midogo kwenye shingo yangu. And I closed the door. Nikafunga mlango. But my last sight is two little arms, sets of arms reaching up. Lakini taswira yangu ya mwisho ni watoto mikono yao ikiwa. And they're weeping. Na wanalia. And their last thing I hear them say is, na jambo la mwisho nilosikia wakisema, Daddy, baba, please tafadhali stay home. Kaa nyumbani. So I go to my very important meeting. Hivi naenda kwenye mkutano wangu muhimu sana. To build a bigger church for Jesus. Kujenga kanisa kubwa zaidi kwa ajili ya Yesu. But I am totally lakini forgetting. Ninasahau kabisa. My first church. Kanisa langu la awali. You said it, right? Ulisema hicho. This pastor right here, he said, chungaji huyo, our home is the first church. Kwamba nyumbani kwetu ndio kanisa letu la kwanza. Are you in danger of forgetting your first church? Je, upo katika hatari ya kusahau kanisa lako la kwanza? Je, upo katika hatari hiyo? Don't pride yourselves, pastors, in how busy you are somewhere else. Usijivunie wewe mchungaji jinsi unavyokuwa na shughuli nyingi mahali pengine. The highest testimony to the world, believers and unbelievers alike. Ushuhuda mkubwa sana kwa ulimwengu, waumini na wasioamini. Show me Jesus in your marriage. Nioneshe Yesu katika ndoa yako. Show me Jesus
in how you are a daddy to your children, a mommy to your children. Nioneshe Yesu kwa jinsi ulivyo baba kwa watoto, mama kwa watoto wako. This is the testimony that the world is yearning to see somewhere. Huu ndio ushuhuda ambao ulimwengu una shauku ya kuona mahali fulani. The world says, can someone show me? Ulimwengu unauliza, je, kuna mtu anaweza kunionyesha? What to do with my family? Jinsi ya kushughulika na familia yangu. Someone show me. Je, kuna anaweza kunionyesha? Where there's love and peace in the home. Pale ambapo kuna amani na upendo nyumbani. But instead we bypass that first church. Lakini badala yake tunalipita in our rush to build more churches somewhere else. Tukiwahi kujenga makanisa mengi mahali pengine. And the world is not impressed. Na ulimwengu haujaguswa. With our preaching and teaching from up there. Na kufundisha kwetu na kuhubiri kwetu kutoka pale juu. If we have no time. Ikiwa hatuna muda. To reveal to the world. Kudhihirishia ulimwengu. This is who Jesus is in my marriage. Hivi ndivyo Yesu alivyo katika ndoa yangu. This is who Jesus is. Hivi ndivyo Yesu with my children. Na watoto wangu. It's a painful thing for us as Christians to deal with. Ni jambo linaloumiza sana kama Wakristo kushughulika nalo. So I am going through the snow. Hivyo napita katika hii. And I'm supposed to be excited about this meeting to build a much bigger church for more people. Na nilipaswa kuwa nimefurahishwa na swala hili la kusimuliwa juu ya kujenga kanisa kubwa zaidi. I've been confronted by my little children with a message of Elijah and yet I did not understand that yet. Na nilikuwa nimekabiliwa na watoto wangu juu ya ujumbe huu wa Elia lakini bado nilikuwa sijauelewa. Because the message of Elijah is turn your heart to your children. Kwa sababu ujumbe wa Elia ni kwamba geuzia moyo wako kwa watoto wako. But I'm focused like a pastor. Makinikia kama mchungaji. And I'm a rough customer for the Holy Spirit. Na mimi ni mteja mzuri sana wa Roho Mtakatifu ambaye nina shughuli nyingi. My heart is bound up so much with the mission elsewhere. I cannot see the mission inside my home. Moyo wangu umeshikwa, umekamatwa sana na utume pahali pengine lakini siwezi kuona pale nyumbani. A still small voice of God comes to my heart. Na sauti tulivu ya kutoka kwa Mungu inakuja moyoni. While the snow is falling down around me. Wakati ule theluji ikiwa inaanguka kunizunguka. And he calls me by name. Naye ananiita kwa jina. Silently only heard by my heart. Na kimya kimya ni moyo wangu tu unayosikia. Don. Don. And I stop in the snow. Nasimama pale katika theluji. There's nobody else around. Hakuna anayeniangalia, hakuna mwingine anayezunguka. No one else up and down the street. Hakuna mwingine katika barabara. Don. Don. When Jesus comes again, Yesu akija tena, he will not ask you first. Hata kuuliza kwanza. How big is your church? Kanisa lako ni kubwa kiasi. Or how many churches do you have? Au makanisa mangapi ulionayo? Or how many did you baptize last year? Au wangapi uliwabatiza mwaka uliopita? He will ask you first. Atakuuliza kwanza. Where is your wife? Mkeo yu wapi? Where are your children? Watoto wako wako wapi? The ones I trusted to you. Wale niliokuaminia. Where are they? Wako wapi? I looked up and the snow is coming down. Napotazama juu naona theluji ikitoka. And my heart was just like this. I felt like I was pierced in my heart. Unagonga nasikia kama vile nimechoma moyo. And I gulped. Na halafu na and I said, Lord Jesus, I know because of your grace, my wife April will be standing beside me when you come. Najua kwa sababu ya neema yako mke wangu April atakuwa amesimama kando yangu. And I got ready to say, and I know because of your power and grace, najua kwa sababu ya nguvu yako na neema yako, little Jason and Julie will be standing with us together. Wale watoto Jason and Julie watakuwa amesimama karibu nasi, karibu kabisa pamoja. But when I tried to say it, lakini napojaribu kusema, I could not say it. Sikuweza ku. You know why I could not say it? Unajua kwa nini nilishindwa kulisema kulitamka? I spent so little time. Nitumia muda mchache with Jason and Julie. Na Jason and Julie. I did not even know. Wala hata sikujua. If they were ready. Kwamba walikuwa tayari. For Jesus. Kwa ajili ya Yesu. To come. Kuja. If you ask me, pastor. Kanisa wako tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu. Elders, nijua wazee wa kanisa. I knew their families. Na nijua hata familia zao. If you ask me, is your church ready to come? Ni kama ungeniuliza, je, kanisa lako liko tayari kwa ajili ya Yesu? I knew my people. Nilijua watu wangu. But I did not know. Lakini sikujua. What the condition was of my own
hearts of my own children. Hali ya mioyo ya watoto wangu mwenyewe. Isn't that sad? Yes, si jambo la kusikitisha hilo. And my heart was pierced. Na moyo wangu uliumizwa. And that was the beginning of the Holy Spirit wa Roho Mtakatifu using the Elijah message kutumia ujumbe wa Elia to turn this overbusy pastor kumgeuza huyu mchungaji aliyekuwa na shughuli nyingi sana to my first church. Kurejea katika kanisa langu la kwanza. Do you know as we tend to the first church? Unajua unapogeukia kanisa lako la kwanza. We'll have a testimony to the world. Utakuwa na ushuhuda kwa ulimwengu. But if we cut the first church. Lakini kama tutalikata kanisa la kwanza. If we minimize it. Kama tutali suppress it. Tutaifanya kuwa dogo na kulikandamiza. We can go all over the world. Tunaweza kwenda kote duniani. But our testimony has no power. Lakini ushuhuda wetu hauna nguvu. Because we don't live it. Kwa sababu hatuishi with our own wife and children. Kwa namna yetu kwa na watoto wake zetu wenyewe na watoto. I sat in my meeting and I could barely concentrate. Nilikaa katika mkutano wangu lakini hata sikuweza kuwa na umakini wa ku. Pastor, aren't you so excited about this big church we're building? Mchungaji, wewe mbona hujachangamkia swala la kanisa hili kubwa tunalojenga? Yes. Ndio. I am very excited. Nimefurahia sana. But my heart was so burdened. Lakini moyo ulikuwa na mzigo. I came back after the meeting to my house. Nilirejea nyumbani baada ya mkutano kwa watoto. Long before that in the night they'd already been put to sleep. Na nilikuwa nimechelewa usiku wameshalaza, wameshalala. Another night had passed without me engaging my children's hearts. Usiku mwingine ulikuwa umepita bila mimi kushikilia kuhusisha mioyo ya watoto. I had not been there to say good night. Sikuwa pale kuambia. To pray with them. Sikuwa usiku mwema na kuomba nao. To have a little mentoring moment with their heart. Kuwa na namna fulani ya kuwalea katika namna fulani ya kuzungumza na mioyo. I tiptoed past their little rooms. Nilitembea kwa vidole vya miguu nikipita katika chumba wamelala. I said, God have mercy on me as a daddy. Nikasema Mungu ni rehemu kama baba. How do you call me back to them? Unawezaje kuniita niwarejea? I went the next day. Nikaenda siku ile ifuatayo. Up to little Julie. Kwa huyu mtoto Julie. 3-4 year old. Miaka mitatu minne. Daddy has a few minutes right now. Baba ana dakika chache. Do you want to play with me? Unataka kucheza na mimi? Daddy? Baba? Don't you need to work on your sermon? Si kweli kwamba unahitaji kufanyia kazi uhubiri lako. And she went off to play. Akaondoka kwenda kucheza. Why? Kwa nini? Why? Kwa nini? Because that's what she heard. Kwa sababu hicho ndicho amesikia kila mara. My dear son Jason. Jason mwanangu. Would you like to do something with daddy? Je, unataka kufanya kitu fulani na baba sasa? Go out in the yard and play soccer. Twende kwenye uwanja tukacheze mpira. Oh, it's okay daddy. Ni sawa baba. I already have my things to do. Nina mambo yangu tayari ya kufanya. Bye bye daddy. Baba kwaheri. Oh, it hurt my heart. Moyo wangu uliumia. I had taught my own children. Nilikuwa nimewafundisha watoto wangu. To live their life. Kuishi maisha yao. Without their pastor daddy. Bila mchungaji baba yao. And I had taught them too well. Na nikawaambia. What are you teaching your children by the way you love them? Na hivi nakurudia kwamba je unamfundishaje mtoto kwa namna unavyowapenda? That the world needs to be saved but not them? Na je ulimwengu unahitajika kuokolewa lakini sio wao? Second day, third day, fourth day, fifth day. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. My children said, "Oh, it's okay." Watoto wakasema sawa. It's okay. Sawa. They had no time in their schedule for daddy because I had had no time for them for too long. Hawakuwa na nafasi katika ratiba yao kwa ajili ya baba yao kwa sababu nilikuwa nimewaacha kwa muda mrefu. I pleaded with God. Nilimsihi Mungu. Have mercy. Nirehemu. Do what you promised in Malachi 4, 5, and 6. Turn my heart to them and turn their hearts to me. Hebu tenda kile ulichoahidi katika Malaki sura ya 4 aya 5 na ya 6. Hebu tafadhali kitende kwangu. Weeks went by. Majuma yalipita. No change. Hakuna badiliko. And one day I was going by little Julie's room, little tiny room. Na siku moja nikawa napita kwenye chumba kidogo cha Julie. And I was going by very very fast na like this. Na nikapita haraka kabisa. Good morning, Julie. Habari asubuhi, Julie. That's what I usually did with our children. I greeted them quickly. Good morning. Na nilikuwa nikifanya hivyo. I love you. Julie, nakupenda. I'm going off to church. Nakwenda kanisani. And the Spirit of God said, slow down with your children. Roho Mtakatifu akasema, hebu nenda pole na watoto wako. I said, okay. Akasema sawa. He said, back up. Akasema, hebu rudi. So I backed up. Nikarudi. And he said, look in that room you just passed so quickly. Tazama kile chumba ambacho umekipita haraka. I looked. Nikatazama. There's little tiny Julie on the floor.
yuli mdogo yule ameletwa playing with little dolls akicheza na vile simple dolls little tiny dolls vile vitoy vile vya kuchezea. And the Spirit of God said to my heart, if you're ever going to disciple this little girl kama utaweza kumfanya huyu mtoto kuwa mwanafunzi to Jesus, kumfanya mwanafunzi wa Yesu, you must go into her world. Lazima uingie katika ulimwengu wake. Who went into our world? Nani aliyeingia katika ulimwengu wetu? Jesus. Yesu. Daddies. Baba. Mommies. Mama. Have we forgotten to go into the world of our children? Je, tumesahau kuingia katika ulimwengu wa watoto wetu? So I look in there and I think, hivyo natazama pale. Now I don't know about your culture. Sijui sasa hiyo utamaduni wetu, lakini katika utamaduni wangu. As a man? Kama mwanamume? I don't touch dolls. Si shiki vimbwa mbwa. I don't touch them. That's for girls. Hivyo vividoli yani vile vianasesere vile. Sio. And I step into the room. Hivyo nikaingia katika chumba. Like it's full of snakes. Kama vile kuna nyoka. Because I don't know what to do. Kwa sababu sijui cha kufanya. And little Julie looks up. Na huyu Julie binti mdogo ananitazama. She says, "Daddy." Anasema, "Baba." "Are you coming to visit me?" Unakuja kunitembelea? You can say that's sweet. Unafikiri hilo ni jambo zuri, kauli nzuri. But it's sad. Lakini ilikuwa ya huzuni. She was so, it was such a foreign thing to her. Ilikuwa jambo geni kwake. To have me as a daddy, even want to spend time with her. Kuniona mimi kama baba, kutumia muda, kupanga kutumia muda naye. Yes, I'm coming to see you. Nimekuja kukuona. But I don't know what to do. Lakini sijui la kufanya. So I look at the little doll. Hivyo naangalia vile vianasasa. She loves so much. Anavipenda sana. And I think I should reach and get it. Hivyo nafikia pale kwa. So I roll up my sleeves. Hivyo nakunja shati yangu. And I grab it like I'm going to grab a snake. Nashika kama vile nashika nyoka. And little Julie says, "Daddy, what are you doing?" Na Julie anauliza, "Baba, I'm trying to figure out how to pick up your dolly." Na hivyo naangalia namna ya kushughulika na hivyo nasema. And I grab it. Mwana sesere wako huyu. And I pick it up. Alafu naichukua, namchukua right by its head. Naichukua kwa kichwa hivi. Ha, I got it. Nimemkamata mwana sesero. And little Julie says, "Daddy." Julie anasema, "Baba." "That's not the way you hold a dolly." Sio namna unavyopaswa kushika mwana sesero. Oh, sorry. What am I supposed to do? Sasa ninapaswa kufanyaje? "Hold the dolly like you used to hold me." Hebu mshike. Shika mwana sesero kama unavyonishika mimi. So I put the dolly in my arms. Hivyo nikashika mwana sesero. My little girl's eyes are big. Nilipomshika hivi macho yake binti yangu yule macho yakafunguka. I said, "Okay, I got your dolly." Akasema, "Sasa nimemshika." "Daddy, slow down." "Hey baba, taratibu." "You're going to make the baby sick." Utamfanya huyo mwana sesere kuugua. She said, "That's better." Akasema, "Baba, hiyo ni bora hiyo sasa." We're laughing, but you know what? Tunacheka lakini I needed help. Nilihitaji msaada. To know how to come close to my daughter. Kujua namna ya kumkaribia binti yangu. "Now what, Julie? What do I do now?" Sasa Julie, nifanye nini sasa? "Come down to me." Hebu nishukie hapa. Go up here so you can see what happened. Hebu ende hapa uone kinachotokea. She said, "Come down to me." Akasema, "Hebu nenda njoo karibu na mimi." Wachungaji, are you willing to humble yourself before the Lord in your own home? Je, mko tayari kujinyenyekeza katika nyumba zenu wenyewe? Are you willing, even though you're the man of the house, the priest of the home? Hata ingawa ninyi ndiye mwanamume wa nyumba, kuhani wa nyumba. If your children are little, kama watoto wako ni wadogo, we must come down. Lazima ushukie, washukie chini. As Jesus has done for you and me. Kama Yesu alivyokufanyia wewe na mimi. I said, "Julie, what do I do now?" Nikasema, "Sasa Julie, nifanye nini sasa?" "Tell me stories about Jesus with my dollies." Hebu niambie visa vya Yesu pamoja na hawa wanasesere wangu. You do this in the church. Unafanya haya kanisani. But you never have time to do it for me. Lakini hujanifanyia hilo mimi. So I started taking these dollies and telling the story of Esther and Ruth. Nikachukua haya wanasesere nikaanza kueleza visa vya Ruth na Esther na Naomi. And the Spirit of God on that day na roho wa Mungu started turning my little girl's heart to her daddy. Akaanza kumgeuza moyo wake yule binti yangu mdogo kwa babake. And the same for my son to me. Na akamwambia baba, it's not too late. Haujachelewa. To turn your hearts to your children. Kugeuza moyo wako kwa. Even when they're big. Hata kama ni wakubwa. If your children have left you and left the church and left God. Ikiwa watoto wako wamekuacha, wameacha kanisa, wamemwacha Mungu. The Elijah message. Ujumbe wa Elia. Is still there. Bado uko hapo. Turn your heart even to your big children. Hebu geuzia moyo wako hata kwa watoto wako wakubwa.
Cry out to him. Hebu mlilie. God, do whatever it takes. Mungu fanya chochote unachoona nifanye. To unite with that child or even that grown child. Niunganishe na yule mwanangu, mwanamume au mwanamke. But if you say. Lakini ukisema. But they left the church. They left Christ. Waliacha kanisa, walimwacha Kristo. Then go into their world. Sasa enenda, nenda kwenye ulimwengu wao. Don't compromise your faith to do it. Hivi usifanye namna ya kufunika imani yako ufanye. Usishushe viwango lakini and nenda. And love them where they are. Wafikie walipo. And call them where they are. Wewe waite pale walipo. This becomes your great testimony to the world. Huu unakuwa ndio ushuhuda wako mkuu zaidi duniani. Of the power of Jesus. Nguvu ya Yesu. To heal the home. Inayoweza kuponya nyumba. Be a part of this prophecy. Hebu uwe sehemu ya unabii wake. Will you? Je, utakuwa hivyo? Will you? Je, utakuwa hivyo? Finally. Hatimaye. One last passage. Sehemu ya mwisho ya maandiko. Are you okay or is it too late? Je, mko sawa au ndaenda sana? One last one. Fungu la mwisho. This is Deuteronomy. Lipo katika Deuteronomy 6 sura ya 6. Deuteronomy 6, 4 through 7. Read it with your neighbor. Ukumbula Torati 6. And see what God envisions for the home. Tuone njozi ya Bwana kwa ajili ya nyumba. And I need a family to come up. Na nitahitaji familia ije. And I need 4 tall men to come up. Nahitaji pia wanaume. Deuteronomy 6, 4 through 7. Aya ya 4 hadi ya... Ya sita, and I need 4 tall men to come up with that little family. Wanne warefu. Please read this passage with your neighbor. Hebu soma hii ibara na jirani yako ya kumkumbula Torati 6 aya ya 4 hadi ya 6. 4 to 7. Okay. Aya ya 4 hadi ya 7 katika kumbukumbu la Torati sura ya 6. Tunapoendelea wanaume wa 4 warefu. Wanaume wanne warefu wanaombwa hapa mbele. Come while on. You're reading, I need 4 tall men right here. Nahitaji wanaume wanne warefu. Najua tunajijua tulivyo warefu kwa kulinganisha na wengine labda. 4 tall men. Wanaume wanne warefu na waomba hapa. Bwana asifiwe. Wanaume wanne warefu. Yes. Okay, you can stand here. Naweza kuwa hapa. Okay. Amen. Right here. Just so amen. You two are here. No. You two are facing this way. Wawili mnaangalia upande huu. Oh, wow. Hey. You're right here. Okay. Now, and you're right here. You face each other. Mwangaliane, mtazamane. Mtazamane. Two on this side, facing this way. One over here. Yeah. Okay. Now, are you ready? Ye mpo tayari. This passage. Sehemu hii ya maandiko. Is from the Shema. Ni sehemu ya Shema. Hear, O Israel. Sikiiza, e Israeli. This passage. Is to all Israel. Hii sehemu ya maandiko ipo kwa ajili ya Israeli yote. Love the Lord your God. Mpende Bwana Mungu wako. How much? Kwa namna gani? What does the word say? How much? Neno la Mungu linasemaje? With all your heart. Moyo wako wote. And then it gets super interesting. Na inakuwa ina mvuto mzuri zaidi. See, first the word of God calls all Israel's attention. Hivyo kwanza Bwana Mungu anaitisha usikivu wa Israeli yote. Bishop. This is for Askofu. All the people in your church, not just families. Hii ni kwa ajili ya watu wote katika kanisa lako wala sio familia tu. Pastors. Wachungaji. This is for all the people in your church, not just for families or just for married couples. Hii ni kwa ajili ya watu wote katika kanisa lako na wala sio familia peke yao. Amen. Amina. And then there's a call to revival. Na halafu upo wito wa uamsho. There's a call back to the altar. Ni kurejesha, wito wa kurejea madhabahuni. Bwana all your heart. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. But then it comes to the home. Lakini ndipo tunapokuja. We need a little family. Where's the little family? Ile familia yetu iko wapi? We need a little family. This is the home. Hii ndio nyumba. Tall men. Wanaume warefu. Put your hands like this.
Ebu wekeni mikono yenu juu kama hivyo. Because this is the roof of the home. Hii ndio paa. So you can come in here. Hivyo wale familia mnakuja hapa. Stand right here. Ebu simameni hapa katikati. Okay. Can you see the family? Je, mnaweza kuiona familia? Come a little. Ebu njoni. Here, you step up one to go up, up one. Up one. Ebu pandeni ngazi. Pandeni juu. There we go. There we go. Yeah. Okay. This is the number one discipling center intended by God. Hii ndio nambari moja katika vituo vya kufanya wanafunzi ambavyo Mungu amekusudia. Deuteronomy 6:4-7. Hii ni Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 7. It is not a strategy of God for building disciples. Sio tu kakati fulani kama Mungu kujenga wanafunzi. It is the most central part of his strategy to disciple the world. Hii ndio hasa mkakati wenyewe wa Mungu katika kujenga wanafunzi. It all begins in the home. Inaanzia vyote katika nyumba. Here's a husband and his wife. Hapa ni mume na mkewe. And this little one. Na mtoto. What's the name of this little one? Mtoto anaitwaje? Jairus. Jairus, like in the Bible. Yeah. Jairus. Jairo. Is this little one? Huyu mtoto. Can you say happy Sabbath, Jairus? Anasema, mnaweza kusema sabato njema Jairo. Now, it is God's intention that this mother and father in this discipling center would disciple little Jairus to trust Jesus and to follow Jesus and to share Jesus with Holy Spirit power. Na kumshiriki Yesu kwa wengine kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Is this a program for this family? Is it a program? Je, mnaona kama hii ni program fulani kwa ajili ya familia hii? Is it a program for 1 week but then the family should do something else? Je, hii ni program kwa ajili ya juma moja alafu familia ifanye mambo mengine? Is it a program for a month? Je, ni program kwa ajili ya mwezi mmoja? Or just the first year of Jairus? Au ni mwaka wa kwanza wa maisha ya Yairo? What does scripture say? Maandiko yanasemaje? We should teach these things. Yapasa tufundishe haya. When we're sitting down, tuketipo. When we're rising up, tunapoinuka. When we're walking along the way, tunapotembea njiani. When we lay our heads down, tunapoweka vichwa vyetu chini. 24 hours. Saa 24 kwa siku. 7 days a week. Siku 7 za juma. This is to be a place, the home. Hii ni mahali katika nyumba. To incubate disciples. Ambapo tunafanya and disciple makers. Tunalea wanafunzi so na wanaotengeneza right wanafunzi. Here, hivyo hii mtoto hapa grows up to be a powerful man of God. Anakuwa na kuwa mtu mwenye nguvu kwa ajili ya Mungu. But it's not only to raise him up to be a powerful man of God. Sasa sio kumuinua na kumkuza tu awe mtu mwenye nguvu kwa ajili ya Mungu. God's genius. Lakini kusudio la Mungu is this. Ni hili. When a father and mother disciple their own children. Baba mama wanapofanya mtoto wao kuwa mwanafunzi. He will disciple the parents. Atawafanya wazazi kuwa wanafunzi. It's the genius of God. Huo ndio hasa kiini cha mpango kusudio la. When they disciple this little one. Wanapomfanya mdogo huyu kuwa mwanafunzi. They have to become a family in the word. Wanapaswa kuwa familia katika neno. To lead this little one to be in the word. Kumuongoza huyu mtoto mdogo katika neno. To help this little one Jairus to be a man who knows how to love God. Kumsaidia huyu Yairo mdogo kuwa mwanamume anayempenda Mungu. They have to love God. Yapasa wampende Mungu. If they want Jairus to be a man of prayer. Ikiwa wanataka Yairo awe mtu wa maombi. They have to be a couple of prayer. Yapasa wawe wanandoa wa maombi. If they want little Jairus to someday bring his family to the altar. Kama wanataka siku moja Yairo alete familia yake kwenye madhabahu. They must live at the altar. Yapasa waishi katika madhabahu. Is God calling you? Je, Mungu anakuita. Back to your first discipling center. Kurejea katika kituo chako cha awali cha kufanya wanafunzi. Your first church. Kanisa lako la kwanza. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Thank Asanteni you. Sana. Let's give him a wave. Thank you, family. Hebu jamani wapungieni kwa kuwashukuru. And God bless you, family. Mungu akubarikieni sana, hasa familia pia. My friends. Rafiki zangu. This is not a program. Hii sio program. Your family and loving them and discipling them is our lifestyle. Familia yako kuwapenda na kuwafanya wanafunzi ni mtindo wa maisha yote. As our friends lead us in a song.
wanapotuongoza katika wimbo. If the Lord of Lords, ikiwa Bwana wa mabwana, is cutting your heart, anakata moyo wako. This appeal is only for those who have not been on point with these prophecies. Na unajua huu ni wito kwa ajili hasa ya wale ambao hatujafikia kabisa kwenye kiini cha unabii. This appeal is for daddies and mommies that have been too busy doing God's work somewhere else for their own family. Wito huu ni kwa ajili ya kina baba na kina mama ambao wamekuwa wakishughulika sana kufanya kazi ya Mungu mahali pengine. The Spirit of God, Roho wa Mungu, is calling you to be a part, anakuita uwe sehemu, right now, sasa hivi, of turning your hearts back to your children, ya kugeuza moyo wako kurejea kwa watoto wako, and to your parents, na kwa wazazi wako, and to make your home a discipling place, na kufanya nyumba yako mahali pa kufanya wanafunzi. Then come, halafu mje. I'm going to ask the union president to pray with me on this matter. Na nitamuomba mwenyekiti wa union atuongoze kuomba nami katika swala hili. Wimbo namba 144, vitabu vikubwa mdokifika. 144, vitabu vikubwa, Kiingereza, Power and the Blood of Jesus. If he's calling you, come, while we hear this song. Kikuita kulingana na wimbo huo, njoo. Be flat. Je wa hitaji kuwekwa huru. Kuna nguvu katika damu. Je, wataka kunishinda dhambi? Kuna nguvu kwenye damu. Kidogo. Je, wahitaji kuwekwa huru. Kuna nguvu katika damu. Je, wataka kuishinda dhambi? Kuna nguvu kwenye damu. Kuna nguvu, nguvu ya damu. Damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu ya damu kwenye damu ya Yesu. Dear God in heaven, Baba yetu mpendwa wa mbinguni, you have forgiven me, umenisamehe, in a very deep way, katika namna yenye kugusa kwa kina sana. And I am forever grateful that you called me back to our children in 99. Na kwa sababu umenirejesha, umeniita nikarejea kwa familia yangu, kwa watoto wangu mwaka 99. But God, keep calling me back. Lakini Bwana umeendele na kusihi uendelee kuniita. And keep calling my brothers and sisters here back to our families. Na hebu tafadhali endelea kuwaita kaka zangu na dada zangu kurejea katika familia zao. God, when you give the word and Jesus comes at the second coming. Bwana unapotoa neno lako na tunakubali wakati Yesu Kristo anapokuja mara ya pili. Let there not be pastors standing alone. Asiwepo mchungaji atakayesimama peke yake. And Jesus saying, "Where is your flock I gave you?" Na Yesu atakapouliza, "Liko wapi kundi nililokupa?"
Let us not reply by saying, "Oh Lord, I have many, many flocks." Asiwepo atakaye jibu kwa kusema Bwana nilikuwa na makundi mengi. But let us not say, "But I forgot my most precious flock." Tusiseme lakini nikasahau kundi langu la thamani. I forgot my first church. Nisahau kanisa langu la kwanza. God have mercy on us. Mungu na uwe na rehema kwetu. The highest testimony is not what we preach in the pulpit, but it's what we live with our wife, our children, in our home. Move us even now by the power of the Spirit of God. Move us from conviction on these matters. Tusukume kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tusadikishe kwa nguvu yako. To holy action. Katika kutenda matendo matakatifu. Lord, I had to go and confess to my children and ask them to forgive me from being a daddy with no time for them. Na unajua asante kwa sababu nilipeleka nikaungama kwa watoto wangu kwa namna nilivyoshindwa kupata muda kwa ajili yao. Help us to be fathers and mothers humble enough to say, "Children, we have erred in this matter." Hebu tusaidie kama baba na mama kuwa radhi na kuwa na ujasiri wa kwenda kwa watoto wetu na kusema, "Watoto, tumekosea katika hili." Will you forgive us? Je, utatusamehe? Give us courage to say that. Hebu tupe ujasiri wa kusema hili. But then give us courage the next step. Lakini tupatie pia ujasiri katika hatua inayofuata. To go into their world. Ya kuingia katika ulimwengu wao. Again and again and again. Tena na tena na tena. And when they're very young, wanapokuwa bado wadogo zaidi, to stay in that world. Kukaa na kudumu katika ulimwengu wao. This is not women's work only. Si kazi ya wanawake peke yao. God the Shema is the fathers and mothers. Mungu wa Shema ni Mungu wa baba na kina mama. This is something we must do together because the task is huge. Hiki ni kitu ambacho yapasa tukifanye pamoja kwa sababu kazi ni kubwa. Convict us. Hebu tusadikishe. But move us to action. Na tusogeze, tusukume katika kutekeleza. Make us the mightiest disciple makers under our own roof. Hebu tufanye kuwa watengenezaji wa wanafunzi wenye nguvu zaidi katika nyumba zetu wenyewe. Loving our spouse well. Kupenda wake zetu. Loving sasa our children well. Kupenda watoto wetu vizuri. Discipling them to be champions well. Kuwafanya kuwa wanafunzi in Jesus name wazuri vizuri kabisa. We're praying. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Baba yetu wa mbinguni. Our Father in heaven. Wewe ni baba yetu na sisi tu watoto wako. You are our Father and we are your children. Uzoefu wa Pastor Don ni uzoefu wa wengi wetu. The experience of Pastor Don is actually made, is passing through many of us. Tumewapa mgongo familia. We have given our backs to our families. Kilio ni kikubwa mno hata kwa watoto wetu wa wachungaji. The cry is very heavy and loud and noisy from the children of the pastors. Wanasema wazazi wetu hawakutujali. They say our parents did not care for us. Hatukuona upendo wa Mungu kwa wazazi wetu. We did not see the love of God through our parents. Tumekuja kuungama. We have come to confess. Baba, tunaungama. Father, we confess. Utusamehe. Please forgive us. Wengine sio watoto tu, hata tunaishi tofauti na familia. Some of us is not only about the children, we live away from the families. Mchungaji anakaa peke yake na mke na watoto peke yao. Pastor staying alone away from his wife and children. Na ni uzoefu ambao unazidi kushamili na kushamili. And this is an experience that is ever growing at these days. Tutapataje kupona tusipojali maonyo makali haya? How can we be saved if we do not heed to this type of warnings? Wala sio wachungaji tu, hata washiriki wetu. Mmoja anafanya kazi Mwanza. It is familia iko Dar es Salaam. It is not only for pastors but even church members who some of them may be living and working in Mwanza whether their family is in Dar es Salaam. Na naona vizuri na fahari.
and they see it something prestigious. Dhambi hii imepoteza familia zetu. This sin has lost a lot of families. Baba, mimi mtumwa wako nainua mikono kuungama kwa ajili ya kanisa na watumishi wako. I am lifting up my hands to confess in, on behalf of the church. Baba, tuhurumie. Please for, have mercy on us. Uamsho huu ulete roho ya Elia. May this revival bring the heart, the spirit tuwaeleke of Elijah. Wenzi wetu. May we turn to our spouses. Tuwaeleke watoto wetu. Let us turn to our children. Na wao watueleke. Let them come to us. Siku moja. One day. Tuingie nao mbinguni. Let us get into heaven with them. Asante kwa kutusamehe. Thank you for forgiving us. Asante kwa kutusamehe. Thank you for forgiving us. Asante kwa kutusamehe. Thank you for forgiving us. Tunaahidi kufanya matengenezo. We promise to make reformation. Katika jina la thamani. Through the name that is so precious. A Yesu Kristo mwokozi wetu. Jesus Christ our savior. Aliyeshuka akakaa kati yetu. Who came and dwelt amongst us. Amen. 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 Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Let's have one song of praise as we are we'll close with this song. Tutahitimisha kwa wimbo mmoja wa sifa. Oh.